Mutumio yokorekanete ta Phoebe Machesa akinyire igotini riri ria thika kiroko kia umuthe na hingurirwo thitango ya mahitia magubanga njama ya kwendia muri uri na wa ukuru wa mweri umwe. Machesa thitangitwo mari hamwe na Francis Burimo na Catherine Akinyi othe makirikana gubanga na kwambia gukinyaniria mubango ucio itura-ini ria makogeni thika undu uria ni mugaru na watho wa bururi. Ona gutuika aruna ake thitango-ini ino ni mareganire nayo Machesa ugite araneanaga mwana wake thutha wa kuremwo ni kumurera agitariria mathina maria agereire ihinda-ini ria mieri kenda riria akuite ihu riake. Ide uga wake ni ureganitwo naguo ni ithe wa mwana Sadik Wasike uria uhithuritie mutumia ucio ambikire njama ino wakanaga akiumia githiru hindi iria aregire kuongithia mwana ucio. Yes, nikajua kwa ajili wakati nilitoka kwa nyumba sikuwa nimemkomalisha kwa ajili akuwa anataka kunyonyesha mtoto, ndio venye nilikuwa ninamkomalisha. Kwa nini unataka kunyonyesha mtoto, uko na mpango gani? Sasa kwa hiyo harakati venye nilirudi jioni sikumkuta. Wasike ugite mutumia wake abirie kumuhenia mwana ni murwaru na akomete thibitari-ini wa Thika ide thutha wa gwika uthuthuria akimenya ni maheni na thutha wa kumuthiururukia muno akimwira mwana e thibitari-ini wa Pumwani mwena wa Nairobi. Saa just day tukaamuka asubuhi saa 12 tukaenda paka Pumwani, akakupeleka paka Pumwani Nairobi. Kufika Nairobi akasema mwenye alichukua mtoto akaapa atisoja ndiye alichukua mtoto akapeleka huko ndani. Na tukamuuliza umeandikisha mahali ukipeleka huyo mtoto? Akasema hapana. Machesa na Aruna Kethi Tago inino maikirio gonone maafitha forithi kumadhe kamare mwena wa All Sops. Hidiri ya guri ya mwano shio matafana hiyo shejani ya wa maratathi maamu wana. Forithi makihithu kiro shejani yoshio na kumaikia gono. Mtu akaanza kumpigia simu. Alimpigia na namba ingine. Saa kwa hiyo namba akampigia akakujo kongania Roysam ampeleke fitu sa mtoto sasa fitabu sa kliniki. Akiheana mwerekero ria ciro uyu kuoya mushirithania wa igoti ria Thika Oscar Wanyaga athanite atatu mathuthurio ni maabitha ciana mbere igoti gutua kana ni makarekererio na bodi tariki 17 mweri-ini uyu. Tutapewa bond zenu tarehe 17 mwezi wa 8 kulingana na ile ripoti italetwa na ofisa wa polisi. Sikiza hii kesi tarehe 17 mwezi wa 10. Kesi itatajwa tarehe 17 mwezi wa 8. Haduini haka Meme TV kuma igotini ria Thika kauntini ya Kiambu. Rito wa riako wane Mathew Ndung'u.